nafanya kazi hii kwa muda mrefu sasa. Ni zaidi ya miaka 15. Lakini pia nimekuwa nikifanya kazi na All Things Africa na dada Hamida kwa zaidi ya miaka 10. Na kazi zangu nazofanya nyingi ni kama hizi ambazo mnaziona. Tengeneza bracelet hizi za kuvaa mkononi. Natengeneza pia necklace japo hapa zimekwisha, na natengeneza pia hizi kwa ajili ya kuvaa mkononi. Hizi kubwa ambazo hizi kutokana na wingi wake zipo zaidi ya 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa ukubwa hii inaweza kuchukua masaa 4 au zaidi kidogo kukamilisha hivi. Lakini pia hii naweza nikachukua muda wa kama saa 1.5 mpaka 2 kukamilisha hii. Nimepata pia faida kupitia kazi hii kwa sababu naishi na familia yangu kupitia kazi hii, na pia nimepata mafanikio japo sio kwa kiasi kikubwa, lakini angalau unaweza kuendesha maisha yangu kupitia kazi hii. Naipenda kazi yangu kwa sababu ndio inanifanya naishi hapa mjini kwa kazi. Lakini pia All Things of Africa amekuwa ni supporter wangu mkubwa. Dada Hamida amekuwa ni supporter wangu mkubwa. All Things of Africa amefanyia kazi hizi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10. Na pia hata hizi ninazofanya ni kwa ajili yake. Amekuwa akinisupport sana katika kazi. Na pia namshukuru kwa sababu amekuwa akinishika mkono. Pia niko na dadangu hapa ambaye tunasaidiana naye, kwa sababu kazi hii haihitaji kufanya kazi kwa na pia alikuwa mwanafunzi wangu, lakini sasa hivi na yeye anajua kufanya. Kwa hiyo namkubali pia kwenye kazi, anaweza. Anaitwa Dada Rose. Hata kitengeneza vizuri kabisa, ambazo unachomeka rasta hapa na hatimaye kinakaa vizuri kwenye rasta. Vile vile wale tengeneza necklace ambazo hapa zimekwisha, zipo ambazo tunaungana pamoja na bwana Othman hapo, tunasaidiana kazi mbalimbali ambazo ameonyesha hapa, tunafanya zote kwa pamoja. Basi hali halisi ndio hiyo. Changamoto zipo za hapa na pale ambazo tunapata sehemu ya kazi, hasa kwa upande wa kifedha, biashara. Vile vile nakuta wakati mwingine sehemu ambazo tunafanyia kazi tunakuwa na changamoto za hapa na pale, kufunzwa hapa na hapa. Basi tunakomaa hivyo kwa kufanya kazi, mradi tu maisha yaende.